hivi, you should know. We match. We match. Mimi ile kitu nime mwanzo kabisa wacha nianze na happy birthday baby girl. I'm happy birthday to me. You look yummy. Thank you. Aki mimi kusema tu kweli baby girl. Mimi sioni kitu naangalia huko kwingine jamani. Wewe sasa. Unajua hakuna haja. Wewe ni mtu kelele. Na huko kwingine unataka kuenda jamani. Ni kelele tupu. Kwani mnataka kuanzisha radio station kwa nyumba? Wapi una umesikia na nimesema wapi? Wewe ile kitu na, kama ni pesa uko nayo. Kama ni watu uko nao. Nini tena unahitaji? Lakini gari ikikuja, chukua tu. Chukua tu tutaenda nao shopping. Tutaenda nao shopping. Sasa kwa mitumba tu. Mimi ile kitu najua unahitaji kwa sasa. I think you need to introduce me to some mtumba where? Sasa tukiwa kwa nyumba yetu, mtumba always. Oh, you want me also? Yeah, I'm here for you. Jesus, you are tagging along. I'm here for you. Na mimi nataka kwa uwezo wa Bwana. Si eti nikitoa hizi vitu mimi ni snack. Yaani umekuja ku apply mbele ya watu una nguvu. Hata siko baya. Una neema. All you need. Unajua hakuna haja tuseme kesho. Hakuna haja tuseme kesho jamani. Hakuna haja tuseme kesho. Hakuna haja tuseme kesho. Very ready. Mimi najua. Hii mpeta ni ya mtumba pia. Mimi najua ile kitu unahitaji kwa maisha sahihi. Ile really? Kitu unahitaji kwa maisha sahihi jamani. Hiyo ndio size. Oh exactly. Mbona niende soko nitakuwa. Yaani unajibebea size. Nataka tu ujue. Ndio hii. Sasa hebu sika kwa mkono kwa. No really. No really. Lakini haina shida. I can't touch it. Yaani hii ndio size. All you need is me. All you need is me. Oh my God. All you need is me. Thank you so much for application and you have a lot of courage, man. If you can katia me before people. Yaani unanirusha mistari mbele ya hizi kamera. I'm a snack. Nikitoa hii I'm a snack. You are a snack. A snack. All I need is you. All you need is me. Really? Yes. You need me. I need you. Thank you fully. So much. Thank you so much, but I'm not ready for you. I'm not ready at the moment for you. Bado, I'm not convicted. Where did this man come from? Oh my God. This is so funny. This is so funny. This guy. Nikubali tu saizi. Sitaki kuwekwa pete kwa wakati huu. Okay. 2022 nimeamua mikono ikae hivi. Lakini basi what do you have? Una pesa? Niko na mask. Mtumba man. Wewe na corona. Una pesa? Uko tu na mask. Nani anakanyaga skati yangu? Mwenye amekanyaga skati yake ni nani? Nisaidie tu. Najua utanisaidia vitu mingi si hito. Si kufunga tu skati. You are a good guy. Thank you. Yes. You are beautiful. Thank you. You are yummy. You're so handsome. Hey. And also you looking on fleek. I'm total lollipop. Toto paswa. Oh, Jesus. Hallelujah. Okay. Eish. Oh, my God. Unaweza kula kunde kweli. Unaweza kula kunde kweli. Hizo ndo unakulanga. Mimi na wewe tukiwa pamoja kunde. Samba ya kunde na misa karibu na sisi. What? Eh. Kunde, greens, peke yake. No kuku, no samaki. Hiyo ndio tutakuwa tunakula. Oh, my God. Mombasa daily. Eish. Kempinski every night. Aki. Ukikula kunde ndio kenye. Yekomba tutaona tu kwa picha. How will you come out of that? As in like how will you come out of Kikomba? Najua kwa sasa uko na mask au una pesa. Sasa kwa sasa niko na mask. Unajua naweza kuwa na pesa na sina mask. Tutakufa tuache hiyo pesa hapa watu ndio enjoy. Eri tuwe na maisha marefu na tutengeneze pesa. Pesa ni kutafuta. Pesa ni kutafuta ndugu. Ni ukweli? Yes, very true. Ni ukweli. Pesa ni kutafuta. Yeah. Mm. Kwa hivyo ni kubali. Nimefurahi kukuona mtumba man. I've never met you. I'm so grateful. For me, can I argue? Yeah, of course. Na kata kama nani? Oh my God. Katu hapa dakika 5. Ah, masika, what's this?
Wow. Hey, this guy is so funny. Ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe kumkataa Mitumba Man licha ya kusema kuwa ana upendo mwingi sana kwako? Hakuna maska na pesa. Kwa hivyo unaangalia pesa. Pesa ni muhimu, pesa ni kila kitu kwangu. Mimi naangalia pesa sana kwa sababu unaangalia event yangu ni ya gold and black. So kumaanisha kwamba napenda vitu za dhamani. So Mtumba Man ni term stress. Tukikaa naye ni term stress, but he is a very good man. Mtumba Man. Kwa kuangalia ni good man. Ananikata lakini ananipatia oops bado. I'm a very good man. Lakini bado amenikataa. So kitu yenye Mtumba Man anapaswa kuchange ni hiyo sauti kwa sababu sasa akiongea kama kike na mimi ni kike, so but I usually talk like a man. Okay, iko hivi. Really? Okay, baby girl. I don't know why my crowd is inasumbua kwa nini masika. Ni mapenzi. Ni mapenzi. Oh, ni mapenzi. Okay, unataka nitoe ile sauti nyingine. Okay, mimi mwanzo kabisa nimekuwa nikikufollow sana. Mm-hmm. Nimekuwa nikikutamani sana mtandaoni. Unanitamani? Sana. Kwanza wakati ulikuwa pale ukasema ungependa yani mwanaume Fire West. Na nikajiamini kabisa. Mwanaume Fire West? Fire West kabisa. Yani mimi mwanaume Fire West. Ngoja kidogo. Mtumba Man nimeona uko na inataka kwa cucumber. Ndio maana uko na cucumber hapo. Yeah. Mpaka size. Ndio manake. Ndio manake ni kazi gani? Ndio manake nikatembea sokoni. Iko wapi jamani? Mbona mwanaibia cucumber langu, size yangu? Mm? Nalianguka lakini hivyo tu ulivyoiona iko huko nyuma jamani. Ah, hii gift. Najua una kama hii tulia. Ndio maana nikatembea pale. Ningependa kujua did Justina invite you? No, she didn't. Ah, ali crush eh? Nimekuja kupropose. Ya nimekuja yani kupropose. Umeamua tu kabisa. Ya nimeamua. Unajua hii maisha naona kama nazeeka. Wewe mrembo kabisa, wewe mrembo. Mtoto leo lipo, mtoto paswa, mtoto yami. Mhm. Pia mimi kwa hapa snack. Tall, dark and handsome. Snack. Hmm? Na nikaona huyu mtu ile kitu anakosa tu ni mimi. Yeah. Oh my god. Yes. Ni kweli unamtaka Justina kimapenzi ama unamtania tu? Hapa si utani. Ukiona nimebadilisha sauti si utani. Oh, Justina, you are real? I'm real. Yani ndio sababu kakuja bila invitation. Nimeshukuru sana kuja kwa event yangu bila invitation. Hiyo inamaanisha uko na courage kubwa sana. Kwa sababu watu ambao walikuja kwa event walikuwa wanakuja na card. Mm. Thank you so much for mimi coming. Mimi nimebomoa lakini kwa uwezo wa Bwana nikafika hapa. Au kuchoma ulifanya vizuri. Umefanya vizuri pia nimekuona na furaha venye unafanya. Also what you have done so far. You've done a great work. Mm. Yeah. Mimi singependa ungare waseme unapenda wa baba. Singependa ungare waseme unapenda wa baba juu kama ni Fire West. Ndio mimi hapa. Wewe ndio uko na nguvu ile. The only transformer left in Kenya. Stima inapotea kwote mimi nipo tu. Kenya mzima. This is crazy. Yeah, very true. Very true. This is crazy. Yani I'm crazy over you. Na hata watu washajua tayari. Mm. Yeah, I'm crazy. Kila mtu amejua hata Kioko. Nicholas Kioko namuona hapa. Kila mtu namuona hapa amejua ya kwamba uko na Fire West. Kabisa. Najua ya kwamba tutakutafutia mdada. Wadada ni wengi wamekusikia ya kwamba uko na Transformer, uko na Fire West. Ni wengi wamekusikia. Haikuwa kila mtu asikie, ilikuwa ni wewe tu. Mimi. Thank you so much for na that. Na kama si wewe, acha tu nikae tu siku utabadilisha mawazo. Unaweza kuwa tu as in hang around. Hiyo ni hopes. Hang around na utafute pesa. Yes. Zawadi yako unachukua ama arudi naye? Zawadi ulikuwa umekuja na zawadi? Yes. Oh, pete. No really at this time. Let me not pick. Najua it si at ya this pesa time. Mingi. Ni ile si kwa size si na pesa. How much is this? Ni buy 50 bob. Na ni ya gold. Yeah. Oh my god. Yes. Na una, nilijua oh unapenda god. Vitu gold. I love also something with flower. I love a bro. You know very well it have a flower. I love it. But now I cannot wear it because I don't want to be your wife. This is supposed to be worn by your girlfriend, by your wife, not me. Tuanzie basi hapo tu kwa girlfriend. I don't want to wear it. The pete nitavaa kwa harusi. The next patent ever. Okay. Kwa hivyo ni Mtumba Man wacha nikuamshe kwa sababu wewe ni mtu mzuri sana. Wewe ni bora.
Wewe ni bora. Utapata mpenzi. Hata mimi maybe nitali. Thank you.